Uslubu wa kwanza ikhwani min asalibi tarbiya uslub at-tarbiya bil qudwati al-hasana. At-tarbiya bil qudwati al-hasana, kufundisha tarbia kupitia kwa kielelezo chema. Huu ni msingi na uslubu mkubwa miongoni mwa asalibi tarbia katika Uislamu uliofundishwa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya uslubu huu katika Qur'an ni aya tukufu ya Allah subhanahu jalla jalalu fi surati al-Ahzab. Atuambia Allah azza wa jalla aliyetukuka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika enyi Waislamu, mmekuwa na kielelezo kizuri na mfano mzuri na mfano mwema wa kuigwa katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillah, katika shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Enyi Waislamu nyote mna kielelezo cha kuiga, mna mfano wa kuiga na kufuata mzuri. Fi rasulillah uswatun hasana. Na hayo atayatambua na kuyafuata liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kwenda kukutana na Allah subhana, anataraji kwamba Allah jalla jalalu ndiye atakayekwenda kumlipa hisab ya yale yote ambayo anayafanya Muislamu huyo. Wal yawmal akhir, na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho ya kwenda kupewa hisabu na amali na jaza. Wa dhakara Allah kathiran, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo ashahid ni kwamba Qur'ani imetuthibitishia ya kwamba al-qudwatul hasana ni miongoni mwa asalibu tarbia kubwa kabisa, na ndio maana tumefungua nayo, li'annahu au li'annaha min a'zami asalibi tarbia bila shaka. Na sababu ya kwamba uslubu huu umekuwa ni uslubu mkubwa miongoni mwa zile asalib al-azima ni kutokamana na ile taathiri kubwa ambayo inatokamana na al-qudwa al-hasana. Al-qudwa al-hasana au al-qudwa umuman, qudwa maana yake ni kielelezo, ni mfano wa kuiga ambayo unagawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza, antakuna hadhihi al-qudwa hasana. Kipande cha pili, antakuna al-qudwa sayyi'a. Sasa qudwa yoyote ile, iwe ni hasana au sayyi'a, laha ta'thirun 'adhimun baligh. Qudwa ina taathiri kubwa sana katika nafsi ya watu, mdogo na mkubwa. Mtoto mdogo wa huwa mazala tiflan anaathirika mno na qudwa, anaathirika mno na kuigiza. Apate mfano wa kuigiza, yule mtoto anasoma somo kubwa sana na kuigiza. Lianna at-tifl, kwa sababu yule mtoto anapokuwa mdogo, yaatamidu ghaliban fi sulukiyatihi ala al-muhaka. Wanazoeni wanasema mtoto mdogo mara nyingi katika kule kujifundisha kwake anapokuwa yuwakuwa, wanazoeni wa tarbia wanasema anategemea katika asilimia kubwa sana ya tarbia yake katika kuiga. Anamuiga yule aliyoko mbele yake anafanyaje, ndipo yule mtoto pia naye anafanya vile vile. Na hili litizame nyumbani kwa makini. Ikiwa una mtoto mdogo nyumbani, muangalie yule mtoto anawatizama wazazi, anawatizama ndugu, anawatizama wale walioko nyumbani wanafanyaje. Akifanya hivi utamwona mtoto naye anafanya hivi. Ukienda nyumbani, fanya haraka fulani na kichwa chako au na vidole, utamwona mtoto yule naye baada ya muda kidogo na yeye pia utamwona anajaribu kuigiza, kwa sababu ya taathiri ya qudwa. Kwa sababu yule mtoto anategemea zaidi madha almuhaka, kuiga. Sasa hilo si la mtoto peke yake, hata sisi watu wazima nasi kadhalika pia tunategemea mno kuiga. Tunapoona jambo mtu amefanya, na sisi pia tunaathirika, tunataka kufuata vile navyo pia watu wafanye. Ukishaelewa fikra hii, ndipo utaelewa kwa nini Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akawa mara kwa mara anatuhadharisha sisi Waislamu na kuiga mifano na mienendo ya watu wasiofaa, ya watu ambao hawafai kuigwa, watu ambao hawana desturi, hawana adabu, hawana heshima, hawana mienendo, hawana asli, hawana tabia, hawana mwelekeo, hawana dini.
tukaambiwa tusiwaige, tukakatazwa tusiwaige ahli alkitab alyahud wan nasara, la tattabi'anna sanana man qablakum hadwa alquwwati hadwa alqudhati bilqudha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', hata wakiingia juhra dhabbin la dakhaltumuh, wakiingia hawa jamaa katika shimo la mburukenge na nyinyi kadhalika mtawafuata muingie humo humo ulipoingia. Taathir madha? Taathir ya at-taqlid wal muhaka, kwa sababu ya taathir ya taqlid. Taqlidi ina athari kubwa sana, ndio maana uslubu huu kawa ni uslubu mzito, uslubu mkubwa, uslubu al-qudwa, kwa sababu ya nguvu ya taathir ya at-taqlid wal muhaka. Kwa hivyo mtoto na kadhalika mtu mzima wanaathirika mno na swala hili. Tukaambiwa tusiwaige al-fujar wal-fusaq, tusiwaige wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyozungumza, kila kitu, mpaka matamshi wanaotumia pia tusitumie. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna. Waislamu wakakatazwa wasiseme, wasimwambie mtume sallallahu alayhi wasallam ra'ina. Limadha? Kwa sababu ya Mayahudi walikuwa wakija kwa mtume alayhi salatu wasalam wakimwambia ya Rasulullah ra'ina. Sasa hili tamko, kwa sababu Mayahudi ndio walilotamka, wakaambiwa Waislamu nyinyi msilitamke, kwa sababu limelitamkwa na Mayahudi, pamoja na sababu zingine kwamba tamko hili wa Mayahudi ndani walikuwa wanaficha matusi, wanaficha uovu kumtukana mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake katika lugha yao. Allah kawakataza. Kwa hivyo ikhwani, uslubu wa kwanza ni uslubu wa tarbia, at-tarbiya bi al-qudwa al-hasana. Sasa ili wewe mzazi uwe na taathiri nzuri ya tarbia kwa mwanao, ni lazima uzingatie swala la qudwa hasana. Je, mimi baba kwa hawa watoto wangu mimi ni qudwa nzuri? Je, mimi ni qudwa, ni mfano wa kuigwa kwa hawa watoto, ili wale watoto wakulie katika tarbia ya Kiislamu? Ikiwa hujakuwa tarbia, hujakuwa qudwa hasana lahum, lazima ufanye bidii ufikie qudwa hasana, ndipo watoto wapate kuathirika na wewe.